Okay, our studies today, we are going to study the parables, the parable of the rich man and Lazarus. The rich man and Lazarus, which is going to be based on Luke 16, or Luke chapter 16, from verse 19 to 20, so I'm going to read it a bit longer, which says, there was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. 20. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of sores. 21. And desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. You see here, there is two kind of people which our Lord is trying to bring into the picture. And that is what we are supposed to even us to see, these two people, or these two kind of people. This rich man, when you hear somebody is clothed with purple and fine linen, it means it was somebody in that time of Jewish dispensation, it was somebody who was truly recognized. And here we have a beggar named Lazarus who used to stay at the gate of this rich man, full of sores. And this man used to feed this Lazarus, or this poor man, with the crumbs which fell from the rich man's table. And this man was very poor in the sense that even the soles of his feet, the dog sometimes, they were used to lick those soles. Sometimes you wonder, how can that be? But me, I remember when I was a boy, we used to have dogs. Now, in fact, young boys, they have a lot of problem. They have a lot of souls. These things, what we used to do with our dogs, we were told that when the dog lick your soul, is going to be healed. That's what we used to do. So it's no wonder wakati unasikia ati this beggar here, when he was staying at the gate, the dog was licking his soles. It's very normal. A dog, when you have a soul and you tell the dog to lick your soul, it's going to do it. That pass. And in fact, we with us, because we were told that we are going to be healed, we were healed. Although not by the dog, but that was a belief. So it happens. Dog can link people's souls. That one can happen. Here, our Lord here is trying to show us the difference between these two people, the rich man here and this poor person, to see the state which this man was a deplorable situation. And by kabisa, if we look at it, we can see that truly this man was poor. And then it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom.
The rich man also died and was buried. So there is a difference. Which is the difference there? When the beggar died, he was carried by who? By angels. To the Abraham bosom. What about the rich man? He was buried. Kwa nini hawakusema this beggar was buried? Why? It is because even in the today's situation, when a poor man dies, nobody recognizes that person in the society. You'll never see him in TVs. You'll never see him people going for that. That body will be very silent. He'll just die. Hata kuna watu wengine unapiga kasi kwa sababu nani yako namna gani? Ah, huyo. Huyo alienda samani. Eh? Ndio waga tunafanya. Kwa nini unakuta hata huyo mtu haukujua hata kama alienda? Because he was not a figure in the society. So when he died, nobody recognized. But luckily, if he is a child of God, he is taken by angel. Meaning here our Lord wanted to show us the happiness of that person who dies in the Lord. He is not buried like the rich man, because the rich man will have a very big multitude coming for his burial. And everybody will do what? Will know. Si ni kweli? Eh, nani hajuwake ati mkubwa fulani amekufa leo ni mazishi yake? Even utakuja kuona, even the all the TVs, unakuta in that barrio, kile watu wanafanya nini? Wanaangalia. Sindio? Eh, watu wanajiangalia. So, this man is buried, meaning he is given a honor of a barrio. But this beggar, he is not buried like that person. But in whichever way he is buried, he is taken by angels. He's taken by angels. It doesn't mean that he is thrown away, but he is buried. This poor man, no matter how poor you are, you must be buried, yes. But here our Lord here want us to see the difference between a rich man and a poor man in this world. How they fare. The rich man is buried because he is given all media coverage. But the poor man is not buried in that sense. But in whichever way he is buried, he is taken by the angel unto the Abraham's bosom. You see now? And here, verse 23. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And in hell, he lifted up his eyes, being in torment, and sees Abraham afar off. You see now, where? Yani, this man was buried in a very good media coverage. Sini kweli? But then, when he opened up, or when he came to consciousness, that means the soul never die. But when after the burial, when he awake on the other side of the world, he finds himself where? In hell. Let us not forget, he's in hell. And in hell, he lifted up his eyes, being in torment, and see Abraham afar off. Why afar off? That word, sometimes people don't understand what it means. He sees him afar off, meaning where this Lazarus is. He can see him, but he cannot reach him. He is in a higher echelon. He is in heaven. So he cannot even understand. He can see that this person
is somewhere a good place. But also he himself, he cannot understand. He is afar off to understand even this heaven, how it is. Because nobody will understand the goodness of heaven unless he is where? And he belongs where? In heaven. So that's why Abraham, what akimuona afanye nini? He is afar off, kumaanisha he cannot understand. Because he can never feel the sweetness of heaven. Because he is afar off from who? But what's going to happen? 24. Sorry. And since Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. So here, Abraham is being taken, as if Abraham, because he's a father of faith, to represent Christ. So you don't know what happened. Yeah, Abraham happened to represent Christ, because all which are in Christ Jesus are children of faith. And Abraham is the father of faith. So. Okay. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me. And said Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue. Father Abraham. Well, even now he may recognize Abraham was a father. So Father Abraham, he doesn't need anything now. He's in torment. He is feeling the pang of hell. Now he is just asking for something to cool. But when you say here, something to cool, it means not this fire. Tunabiwa, this fire by tunayona, this typical fire, I'm a natural fire by tukonai hapa. It's just a typical fire with what people will undergo in hell. Because in hell, it will be worse than fire. Because this is being tormented in your soul because of your sin. God having left you, it will be worse than this fire. And by this fire, by to Noneshwa, it is just a type. But not this fire, by to Koinabandu watu pale. That's a mistake. What wanafikiria that ni. But God has seen it fit to use an emblem of fire to show us how it will be. It will be. How it will be. But you see now he is just asking, just a finger. Dip his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receiveth thy good things, and likewise Lazarus evil things. Remember, wewe ulikuwa unafanya nini? Unafurahia. Ulikuwa unafurahia. Naye Lazarus alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaumia. He used to receive evil things. Alikuwa anahuzunika sana. You see now, but Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime received thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. You see now, he is comforted, and you are tormented. You know, in this world, people who think they are very comfortable in this world, they should be very cautious with what Christ here is teaching. Wale watu wanaona maisha yao liko sawa in this world. Wale watu wanasikiaga neno la Mungu likiongea. Wanaona kana kwamba hii neno linaongea tu. Here, there is a good example of a rich man in this world. Many will be buried kwa hali ya juu sana kwa sababu ya ile mali wako naye. In fact, they leave legacy in this world. How prosperous they were. But when
after this world, we are being shown here how it will be hard with them. In their lifetime, you received thy good things. And in fact, ukienda to this rich man, utaona kabisa kabisa, nobody today, ambaye kabisa kabisa, he is after this worldly wealth, will listen truly to the word of God. Na wenye kabisa kabisa unajaribu hata kureason, ni hile tu ya kujifanya tu, but they don't care. They are very comfortable in this world. People want to amass land. People want to build houses. People want to have what you can ever think of in this world. But hardly the word of God is ever taken by them seriously. So, that's why now here we are shown, you receivest thy good things, but Lazarus in this world, evil. Because tukisema hivyo nikumaanisha namna gani? Nikumaanisha this man by Lazarus, he has never been happy. Manake always he is at affliction, shida. Kupata mali ni shida. Maisha ni magumu. So he received evil things. But now he is comforted and thou art tormented. And 26 anasema, and beside all these, between us and you, there is a great gulf fixed. Akaambiwa huyu rich man, akaambiwa, and sasa Father Abraham anamwambia, kati yetu mimi na sisi na wewe, there is a very big gulf. Nikumaanisha nini? Ati hakuna vile tunaweza kufanya nini? Kukaribiana. Hata ukataka Lazarus akupatie maji, ambaye unataka kugani kukuli your tongue, haiwezekani. There's a very big gulf. Nikumaanisha, yani watu wa mwili, wale ambaye wamefurahia hii dunia, na watoto wa Mungu, watakuwa na tofauti kubwa sana, na hawata karibiana milele. There will be a very big gulf. Hata wewe ukiona wazazi wako, because wengine watakuwa in heaven, but their parent, they will be in hell. Wengine watakuwa, yani, in heaven, but their children is there in hell. Wengine watakuwa, whatever, but it will be a very big, a tormenting thing. Not to the child of God, but to this man, the wicked person. Now here, it doesn't mean that the wicked, and by the poor, will not be in hell. But Christ here, anataka kutuonyesha, diyo tuweza kufanya na kuwa with a very good contrast. Because watu wanafikiria, once you have this worldly goodness, or good, yani good, wewe uko blessed. Sindio? But you are not. Diyo naona amechukua, anafanya the comparison with the greater, the higher person ambaye tunaona hapa duniani, ako sawa sana. Huyo ndio anafanya comparison, ndio tuone kabisa kabisa, even that person ambaye tunaona hapa duniani yako sawa sana, he is nothing. When that time will come, the poor Lazarus ambaye kabisa kabisa alisimama na neno la Mungu, he will be more comforted, na kabisa kabisa even this rich man will admire him. So, and beside all this, between us and you, there's a great gulf fixed, so that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us that would come from thence. Wale watatoka huko duniani, hakuna wale watatoka pade hii, waende pade ile ingine, either from this side or that side. Once mkitoka hapa dunia, once you are out of this world, the guy is cast. That's over. This is the deciding moment. Which side you will go? You know, people don't care. And wale ambaye they care, ni wale wanafikiria labda, this salvation ambaye tunaambiwa, it's not so serious. Na haitakuwa vile watu wanasema. Na ndio naona watu wengine wanasema, ati, can God, ambaye amecreate watu, alafu isemekane wengine wataenda hell, ati waumie milele, Mungu hawezi kuwa namna hiyo. That's what people say.
Sindio? Watu sema namna hiyo. Lakini here, we should be very wary because the person here who is teaching this is who? Christ himself. The Son of God. Who came from? God. Who has the mind of? God. So, hawezi kuwa anafanya nini? Anadanganyana. Kwa hivyo anaongea yani ukweli. Alafu anaenda anasema nini? 27. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house. You see now? Huyu mzee nataka hapa mfikirie. This man anasema nataka ningetaka nikutume. Amemwambia vile imekuwa. Lakini sasa because this person ameona haiwezekani, sasa anaomba usaidi amtume wapi? Kwa nyumba ya nani? Ya baba ya? Uko wapi? Uko duniani. Tumeelewana? For I have 5 brethren that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. Huyo rich man alikuwa na watoto. Kwa nini atumani kwa watoto? Kama alikuwa na watoto. Ametumana wapi? Kwa ndugu zake? Unajua sasa kufikiria sasa useme ati alikuwa na watoto. Crazy hata kutuonyesha this man hata akiwa na hiyo mali nyingi namna gani, he had no children. Na hata kana kwamba hakuwa na watoto, hangeweza kusaidia even one beggar. Pesa zilikuwa za nini? Pesa zilikuwa za nini? Sasa anaomba msamaha atumane kwa nani? Kwa ndugu zake? Kwa ndugu zake wafanye nini? Waone kana kwamba wasaidiwe. You know, sasa he is in torment. Yani, that means, even right now, wale watu ambayo wamekufa, those people who have died, those people who have died wicked, not as children of God, if kama ingekuwa ni pahali wanatumana barua, wangefanya nini? Wangetumana. Because this man anasema namna gani? Wacha ni kutume kwa ndugu zangu, kwa ndugu zangu. Kwa nini? Because he has seen not the way he thought when he was in this world. Yani, eh? Mahali yako. Eh? Yana nayo yapitia. Eh? Ndiye anaona ya kana kwamba wacha atume ujumbe kwa ndugu zake. Eh. Na wao wasikuje kufanya nini? The same thing. Wasikuje kuyapitia. That is it. Wasije kuyapitia. Meaning, when somebody dies wicked, he goes unto hell. Tunaambiwa anaenda wapi? Hell. Kwa hivyo nikumaanisha in hell wanga na feel that torment na kabisa they are there. If there was kama kungekuwa na simu inapigwa hapa duniani, wangefanya nini? Wangepiga. This is what Christ is telling us. This person anataka kumwambia, ameona kabisa he cannot be helped there. Already the die is cast, there is no help. So what is going to happen? So let me try to help my brethren who are in the world, who have not yet come. But Abraham atamwambia namna gani? For I have 5 brethren that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. Abraham says unto him, they have Moses and the prophets, let them hear them. That means they have who? Moses and prophet. Let them hear them. It is not me who is going to tell them. Because abu hata yeye, uyu mwana wa Mungu abaye naye ako heaven, haezi fanya nini? Hata yeye haezi rudi. Si ni kweli? Kwa hivyo sasa nikumwambia, hata mimi vile niko, I cannot go back there. But we have who? Moses and the prophet. Moses in the Old Testament and the prophet. The word of God is there. He is telling them, they have the word. Si ni kweli? Let them hear the word of God. Because it is being taught. They have those word of God in their houses. Si ni kweli? Wasikie neno na nani? Na Mungu. Lakini watu wangapi hawa ambao wako na mali wanasikia neno na Mungu? Hata kushika Biblia. Wengine, let me tell you, kuna watu hata Biblia kubeba, anaona as if
yeye pride yake iko juu sana, atakupewa bidia namba hii aonekane ni mtu. Do you know that? Yes. Hawa watu naona, hawa watu ambao yani they are pride of the world. Biblia yenyewe kubeba, hayesi taka kuonekana Biblia amebeba. Na sisemi hivyo ni uongo, na wanajua. Kuna watu watakubeba Biblia anaona kana kwamba he is out of place akionekana amebeba Biblia. Anajishusha. Ati na nini yona mbeba Biblia? Hata niulizo, hai, nilikuona mbeba Biblia, kwa nilikuona naenda wapi? He cannot. Hata wengine wanabebewa, wengine wanabebewa na mabibi zao kwa bangu. Wakifika kwa kanisa anafanya nini? Anapatiwa. Akishamaliza pale inafanya nini? Inarudishwa. Inarudishwa. Yeye hasitaka kuonekana ameenda kwa barabara akiwa amebeba Biblia. That is out, he is out. That's not yani watu watashindwa yeye kwani amekuwa ameenda chini namna gani mpaka anabeba Biblia kwa barabara. He will not like kuitanisha na nini? Na Biblia. Unafikiri if that's the way people are in this world. Na wale ambao wanakuaga na courage ni sana sana kwenda ameshika Biblia hivi naye ni wao waalimu preachers ndio naona kabisa naye kwa sababu naye ako na pride nyingine naye anataka aonekane yeye kweli mtu wa Mungu yeye ndio na anavivaka Biblia hivi watu wafanye nini wajue yeye. So this is the gimmicks ambao workers inaendelea hapa duniani. So wakati naambiwa they have Father Ab, yeah, they have Moses and prophet, Biblia iko hapo kama kabisa kabisa watasikia hiyo neno waisikize. But ni wangapi wanasoma neno? Ni wangapi? Wachache sana. Hardly a businessman awe kabisa kabisa he can take his time ajipatie 2 hours a day ati anasoma Biblia, hawezi. That one is he is so busy to read the word of God. Kwa hivyo Father Abraham hapa anajua, anaambia mzee they have Moses lakini anajua they cannot. Kwa sababu ati wakati ataingia in hell yeye mwenyewe ndio ataona the mistake he did what he made. So ukisoma that yasema they have Moses and the prophet, let them hear them. And he said, nay Father Abraham, but if one went unto them from the dead they will repent. Sasa yeye anasema hawa watu hawawezi because he knows. Kwa sababu alikuwako. Alisikia manabii. Alisikia mambo ya Musa. Lakini alifanya nini? Hakukubali. Hakutubu. So kwa sababu yeye ameyapitia. Ndiye anaona kana kwamba mtu akitoka hapo amekufa sasa aende awaambie ndio atakubali. Hawawezi. And in fact he is right kwa sababu kuna watu wanasemanga hata saa hii. There are people who say, nani achai kwenda huko akarudi? Atuambie vile kuko. That's the people say. So hapa tunaona hii mzee ambaye yako hela anasema, no Father Abraham, hawa watu hawezi kusikia. Unless mtu atoke hapa, aende waambie true mimi nimetoka wapi? Nimetoka pale. They cannot agree. You see now? And he said unto him, if they hear not Moses and the prophet, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Naye akamumalizia akamwambia, kama hawezi kusikia Moses and the prophet, hawa watu, hata mtu akiamuka from the dead, hawezi fanya nini? Hawezi kumusikia. And that's what the people did. Even Christ, when he was resurrected, he is resurrected. Walimusikia? Hawa kusikia. They killed the Lord. Ambaye kabisa kabisa anaweza kuwako, lakini hawakumsikia. Kwa hivyo, which means, hapa anataka kuambiwa, mtu wa mwili, mtu ambaye kabisa kabisa ameshika njia ya duniani, ya utajiri hapa duniani, hawezi kumsikia. But, our study is not very much on the elect ama the wicked. But our point here is solely on 19, and 20, ambaye inasema nini? Inasema, and there was a certain beggar, and Lazarus which was laid at his gate, full of sores. Here, Christ, or our topic, or our study, we want to see the rich man, how the riches, or those people who have wealth in this world, how they behave. How they behave towards the poor.
That is our study. How they behave towards the poor. Sasa. So, we are going to see that uncharitableness and unmercifulness to the poor is a great and damning sin. To be unmerciful. This rich man, ambaye tumemwona anauliza hii maswali, after he has gone to hell, all these things happened because he had the plenty, he was very rich, but he could not even help a poor person like Lazarus. You see, we find no other fault imputed to the rich man but this, that he took no care out of his superfluity and abundance to relieve this poor man that lay at his gate. This rich man ambaye tumeona pale, he is in hell. Makosa yake ambaye tunaoneshwa hapa, ambaye ni makosa kubwa sana. It is because hata akiwa na mali vile alikuwa na mali, he could not relieve the poor. He could not relieve the poor. So he is not charged for want of justice. No. Hapo kreze haja tuambia mambo ya justice, but of charity. Not for having got a great estate by fraud or oppression, but that in the midst of his abundance, he had no consideration and pity for those that were in want. Kwa hivyo kumaanisha huyu mtu hata wakati alipata mali yake yote, Christ here is not accusing him kwa sababu ya anything else. Anakuwa accused ni kwa sababu he had a lot of money, he had a lot of wealth, but he could not help a poor man like Lazarus. He could not help him. He could not help him. So, that unmercifulness and uncharitableness to the poor is a very great sin. It contains in its very nature two black crimes. That is inhumanity and impiety. Mtu kuwa na mali na pesa nyingi hapa duniani, lakini hawezi kusaidia wale ambaye hawana. Hiyo ndiyo makosa huyu rich man is being accused by Christ. So Christ here is teaching us the biggest evil ambaye wanga inatake, yani people take this world. Ambaye tunaambiwa, there are the two black crimes, inhumanity and impiety. Because, why? Why is it called inhumanity? Inhuman. Why is it called inhuman? One, it is an argument of a cruel and savage disposition not to pity those that are in want and misery. Yani wewe ni mtu uko na mali, wewe kabisa, you have everything, but you don't have pity. That's being cruel. Nikuwa mtu mbaya sana. You are cruel. Afadhali hata haungekuwa na kitu, ingekuwa labda understandable. Huyu ni mtu akona pesa mingi, hata kana kwamba angetoa pesa kidogo apatie Lazarus. Hakuna, he could lose nothing. Ni kama wakati huu, we have people who are billionaires. Na utakuja kuona watu wengine, they are suffering, hata shelter ya kukaa.
There are people who are hata wakitaka kujengea watu pahali shelters in this world, ambayo wako na shida mingi sana. They have money. But afadhali hizo pesa zikae wapi? Kwa bank. Afadhali wengine wachukue pesa kutoka hapo wapeleke, yani foreign banks zikakae huko. And in their country, we have people, we have beggars, ambayo wengine wanaenda without food. Afadhali wapatia hizo pesa huko. Sometimes, even wengine hata wakipeleka pesa ngambo, wazungu wanauliza, don't you have people in your country? Munauliza msaada, lakini pesa, you are stashing your money there. And yet you are crying that you are poor. So, these are, and he does not truly pity the miseries of others. That is the rich man. And does not relieve them when he has ability and opportunity in his heart. That is inhumanity. He does not truly pity. Wengine ambao unaona kabisa wako na mali hapa duniani, they don't even pity people. They just pass them. But when they want something from these poor people, they'll tell them, they'll promise them heaven. I'll do this for you. But after getting the money, they forget all this. So, tenderness and compassion for the suffering of others is a virtue so proper to our nature that it is therefore called humanity. Nasikia? Tenderness and compassion for the sufferings of others is a virtue so proper to our nature that it is therefore called humanity, as if it were essential to human nature. And as if without this, we did not deserve the name of men. Sijui kama tunasikia hapo. Eh. Tenderness and compassion. Huruma ya kusaidia wengine. Hiyo ndio inakupatia that title that you are a man. Because we have the image of God, and God is ever merciful. God is ever merciful, and we should also imitate our Creator. That's why we are called, we are created with God's image. So, to see men like ourselves, bone of our bone, and flesh of our flesh, laboring under want and necessity, and yet not be moved to commiserate him, this is a sign that we have put off our own nature. Otherwise, we should pity the suffering of it in others. Unaona watu wanateseka? Unaona watu wanaumia? Unaona watu wengine hata wanalala njaa? And you are in a position to help. Lakini hauwezi. Kwa sababu uko na nini? Pesa ni ya nani? Yako. Pesa ni yako. Wewe ndio umejitahidi. Hawa ni wajinga. They are these people. Hawajui kufanya kazi. Ndio they are poor. Lakini wewe unaona uko sawa sana. So hapo tunaambiwa sasa, that is being unmanly. For whenever we behold a man like ourselves, groaning under want, and pressed with necessity, and do not relent toward him, and are not ready to relieve him, we are hard-hearted to our own nature. We are hard-hearted to our own nature. Which our own nature? That person, ambaye kabisa kabisa tunamuangalia, akiumia, and we are created with the same nature of that man, we are being hard-hearted to that nature of ours. Ni kweli? Kwa sababu, we are all children of Adam, and we came from Adam, and we have one nature. So wakati unaona ati mtu anaumia kabisa, wewe kabisa kabisa ni kana kwamba unakubali your nature ifanye nini? Iumie.
Because tunaambiwa namna gani? When you see another person, you must see yourself. We are so like each other. Sisi watu binadamu tunafanana sana. Ndio tunaambiwa, if you want to know your character, just look to another person, but you know yourself. Whatever you see to another, just know exactly that's the way you are. You are. That's where you are. Man is our image. Any man you see is your image. Why? Ni kwa sababu today wewe ndio uko juu. What about tomorrow? Unaweza kuwa chini. Ni yule I want. So whenever you are seeing somebody in poverty, tunaambiwa you need to see yourself also. You can be in the same place na I wapi? Awe juu. So usiangalie wewe uone kana kwamba wewe hauwezi teremka. You can. Why? Because tunaambiwa through providence God has given each of us in accordance with his own will. It is the providence of God. Those who have and have not, they are there because of the providence of God. Hakuna mtu anaweza kusema ati yeye ni smart sana in this world. No. No. So, if you read 1 John 3:15, inasema namna gani? Whoso hated his brother is a murderer. Soma 1 John 3:15. Whoso hated his brother is a murderer. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mm-hmm. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. That is it. Kila muuaji hana nini? Uzima wa milele ndani yake. Which means this rich man, that's why yeye kabisa kabisa wakati alikuwa anaona Lazarus anaumia, yeye alikuwa anamwangalia namna hii. So in the eyes of God is a killer. Is a murderer. Ni muuaji. He is killing his brother. Akiona kabisa kabisa. It is sad. If you read 17th verse of that 1 John 3, 17. Ebu soma. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Eh, whoso has these words good and sees his brother in want and shutteth up his bowels of compassion from him. Yeye anaona haya yote. So yani yeye kabisa haya yote kama anaona kabisa na hawezi kumsaidia ndugu yake. Kabisa yeye uungu uko wapi ndani yake? Hakuna. He is a murderer. So whoso does not consider the poor is a manslayer and a murderer. He is cruel to his own nature. Nay, while he is sufficiently sensible of the condition of human nature, he is cruel to himself. Those are very tough words. When somebody yani is suffering, when somebody is suffering and wewe mwenyewe unaona na macho yako that you have, you can help, you are cruel to that person. And thinking that you are cruel to that person only, you are also cruel to yourself. How? You are cruel to yourself because the repercussion, the reward which you are going to get by that action is death. It's death. That's why you are even cruel to yourself. You don't love yourself.
Because man by nature was created to love one another, because we are created with God's image. That is the law of nature. So whenever you are cruel to somebody else, you are also cruel to yourself. Because even you yourself, ambaye unaruko sawa, you'll never attain to that comfort. Ambaye unaangalia. Comfort yako itakuwa kama ya nani? Kama ya rich man. Ambaye alienda wapi? Hell. Sini kweli? Eh, alienda hell. Hangesaidia nani? Lazarus. Kwa hivyo he was even cruel to himself. He was cruel to Lazarus akiwa hapa duniani. Anafikiria huyo ndio anaumia, anasema achana na yeye, acha huku aka kamtu kakae. Anafikia anabisa Lazarus, lakini alikuwa anafanya nini? Anajiumiza. Because yeye at the end of the day, that is the reward ambaye atapata. So if people could know, hawangecheza na the word of God. Manaka, the word of God is the truth. Sasa? Yes. Ndiyo soma. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli. Nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Naye anajua yote. Naye anajua yote. Even kwa hivyo soma na Kiingereza, it's a very good verse there. Hivyo soma na Kiingereza tusikie tena. And hereby we know that we are of the truth, and shall assure our hearts before him. For if our heart condemn us, God is greater than our heart, and knows all things. That is it. By this, which? By giving to our brethren, we shall do what? We shall comfort our hearts. Kuna pale nasema, na dhati tutakuja kuona, when we shall study the goodness of God, utakuja kuona, when you are doing good, there is a lot of peace in you. There is a lot of reward. So, wakati wewe mwenyewe unafanya tendo ambaye ni nzuri, you comfort yourself. Lakini wakati umefanya tendo ambaye sio tendo mzuri, na ni tendo ambaye linakuhukumu, ujue, in the action you do, which is not in line with the God, yani purpose, ujue wewe mwenyewe unahukumiwa na Mungu, because God is greater than your heart. Hata kana kwamba mimi nikiwa binadamu sitaona, eh? Lakini Mungu anafanya nini? Anaona. Hata ukinificha mimi binadamu, wewe ujue kabisa machoni pa Mungu unafanya nini? Unaonekana. Wewe uko wazi, you are guilty before God. Na ndio tunaambiwa man, because of sin, he would better hide himself from being convicted by man, but not God. Afadhali yeye ajificha binadamu, lakini sio nani? Sio Mungu. Sasa akijificha binadamu, anaona kana kwamba ako sawa. So long as his fellow person is not accusing him, yeye anaona ako sawa. Lakini kwa Mungu yeye ajali. His kuna kitu unaweza ona, unaweza saidia kwa wakati, lakini unapuuza. Lakini ukifika mahali conscience yako inaanza kukuhukumu wewe mwenyewe. Yaani sikutuliza mbona? Mbona sikusaidia? Kufanya yale nilikuwa natarajia nifanye mema kwa ile wakati. Ndio unapata unaanza kuwaza hata ulali. That is it. Hata wezi lala kwa sababu kuna hukumu, na hiyo hukumu inatoka kwa nani? Lakini wewe ulikataa kufanya ile kitendo. Let me tell you. Ukifanya tendo ambayo ukute tendo mzuri ufanye, in fact, Satan kitu ya kwanza anaweza kuonesha ati ah, sasa wewe unataka kujipeleka hasara hapa. Lakini unataka kujipelekeza. Hiyo sasa ni that's the voice of Satan. Anataka ukatae. Lakini ukifanya hiyo tendo unakuwa unasikia vizuri. Unasikia uko relieved. Na unasikia that's the way I was supposed to do it. Nilikuwa natakiwa kufanya hivyo. Lakini sasa wakati umekataa, hapo ndiyo sasa unakuwa convicted, na that's why tunaambiwa God is greater than your heart. Anatuona na anajua kabisa you have ni ukataa, umekataa kupatiana. Hata iko ukisoma first John chapter 4:18 inasema there is no fear in love,
But the perfect love casted out fear. Yes. Because fear had torment. He that fear is not made perfect in love. That is it. He that fears is not made perfect in love. Look away the 20. If a man say, I love God, and hated his brother, he is a liar. That is it. For he that loved not his brother, whom he had seen, how can he love God whom he had not seen? That is it. Hey, how can you love God that ambaye unasema kwa mdomo na mpenda Mungu? Na huyu Mungu anataka through you. Anataka aone upendo yake iwako kwa Mungu kupitia huyo mtu. Manake, that's why kuna pale tunaambiwa kwa nini God has made the world to be mixed up with the evil and good. Yaani wengine wako na pesa, wengine hawana. Poor. Why has he done it that way? Ni kwa sababu through the way we live, that's the way God is going to know who we are and even to shape our character. Kwa sababu gani? Kuna wengine wamenyimwa pesa. God wants to see your patience. Mungu anataka kuona, there is a character kwako anaona kabisa kabisa, you don't have patience. That's why he has made you poor to be patient. Kuna mwingine anapatiwa because anataka kufundisha kupatiana. Wewe umepatiwa pesa ndio Mungu akufundisha kufanya nini? To give. Lakini wewe unafikiri umepatiwa zako. But God has given you, do you promote that grace ya kupatiana? To be compassionate, to be merciful. Do you akufundisha kuwa hivyo? Mwingine naye amenyimwa because yeye kabisa kabisa he's not patient. Anataka wewe akufundisha kuwa patience na kungojea yeye wakati wote. So all this, yani this scenario Mungu ametupatia ndio kutufundisha in this world tuweze kumjua and to promote our graces kulingana na character ya kila mtu. Hatufanani. Ni kweli ndugu? Hatufanani. Kuna watu wako na tamaa sana. Kuna wengine wako timid, kuna wengine wako melancholy, kuna wengine wako sanguine. Wengine wana watu wanataka haraka haraka mambo zingine. So na hizo character ndio Mungu waga anatumia sisi kutupatia kulingana na vile anataka to change our character from this character to another character. Lakini watu hajuangi. Unaweza Mungu anaweza kunyima pesa lakini kuna kitu anataka kwako kwa sababu anajua wewe akikupatia you won't be a good person vile anataka. Anakunyima. Na utakaa hivyo. So, beside the inhumanity of it. Sorry. Beside the inhumanity of this sin, it is likewise a great impiety toward God and mercifulness to the poor has this fourfold impiety in it. Hiyo tu tunaongea juu yake. It is a contempt of God. Hii kuwa unmerciful is a contempt unto God. And usurpation upon his right. What is to usurp? And usurpation upon his right. Wakati uko na mali na Mungu amekupatia, that's being, yani wakati unakataa kupatiana, that is a contempt unto God and usurpation of his right. Unakataa na nini? Na mali yake. You are usurping his right. Yani yeye amekupatia lakini wewe unakataa na mali yake. You see now, a slighting of his providence. You are slighting his providence. Kwa nini? How are you slighting his providence? Mungu amekupatia pesa. Sio wewe umejipatia. Amefanya the means ambaye zinakusurround, he has made them to work good for you. Ndio fanya nini? Upate pesa. Kwa hivyo umepata pesa ama umekuwa rich because of the providence of God. So wakati wewe Mungu amekufanya upate pesa na ukatae sasa kusaidia his poor people ambaye amewaleta karibu na wewe ndio uwaone. Na yeye amekupatia, umekuwa steward wa kuweka pesa. So ni kumaanisha wewe you are slighting his providence. Kwa hivyo ni kama unasema afadhali haungenipatia
afadhali asikupatie kwa sababu wewe usifanye nini? Wezi peana. Wezi peana. Akikupatia ni za nani? Ni zako. Sasa sio za nani? Za Mungu. Ndio tunaambia God is good. God has given us everything. Na hakuna kitu Mungu ametunyima. Mungu ametupatia kila kitu. Na anatupatia hata mvua. Kwa wale wazuri wabaya. Anakuambia he has given you means. Enda kwa shamba ulime. Nitakupatia mali. Na unapata. Hakuna kitu dunia hii binadamu hawezi pata. God has all the providence kutupatia kila kitu. If you want to be rich, there are means Mungu ameweka. Kama wewe utakuwa mtu ambaye hautumii pesa vibaya, haufanyi haya, haufanyi, utapata pesa hii dunia na utapata. Oh, God is good, amekupatia kila kitu. But providence inakuja wapi? Wakati amekupatia through providence zako, wewe unasema ni za nani? Zako. Unasahau kila kitu ni ya nani? Kuanzia nani? Kuanzia wewe. Kuanzia wewe, wewe mwenyewe. Nyinyi wote ni wa nani? Ni mali ya nani? Ya Mungu. Lakini wakati Mungu amekupatia, unasahau hata hiyo mikono wakati unatafuta kazi ilikuwa ya nani? Ya Mungu. Hata hiyo akili. Hata hiyo macho, kuna watu haoni. Na wewe Mungu amekupatia macho, unafanya nini? Unaona. Through providence alifanya wewe uzaliwe ukiwa na macho yote mawili. Unafikiri wewe ndio ulijizaa. So that's the way people wanga wana despise the providence of God. Na ni mbaya sana. So this is a slighting of his providence and a plain demonstration that we do not love God and that all our pretenses to religion are hypocritical and insincere. Hiyo wanga inafundisha sisi we hatupendi Mungu. Na hata wenye wanaenda kanisa, our religion, tunasoma kanisa, tunafanya nini, ni kumaanisha we are hypocritical, we are not sincere. Because that God, ambaye God is good, ambaye kabisa tunasema tunampenda, ambaye tunasema tunamjua, ambaye tunasema yeye ndio, he has, kila kitu ambaye tuko naye ni yake. Wakati ametupatia, hata hiyo yake, tunakataa naye. Ni kweli? Nae, hata hiyo yake tunakataa naye. So, it is a contempt to God. Sorry, it's a contempt of God and a reproaching of him. We reproach God. Hebu soma Proverb, yani 14, that one. Inasema, he that oppresses the poor, not only he that dealeth unjust with a poor man, but he that is uncharitable toward him, as appeared by the opposition, but he that honoreth him has mercy on the poor. Hebu soma na Kiswahili. Amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Hebu soma na Kiingereza tena hapo. He that oppresses the poor reproached his maker, but he that honored him had mercy on the poor. Nani sasa? Who honored him? Mwenye ako nayo asipomhurumia masikini amdharau Mungu. Na mwenye hako nayo akimuonea masikini huruma anamuinua Mungu, anamheshimu Mungu. Anamheshimu. That is it. Kuna mambo mengine Mungu anataka kutuambia kama hayo. Such a sweet words. Ati wewe ambaye unamdharau masikini, unamdharau nani? Kwa sababu anasema ya kwamba hata masikini yeye amefanya nini? Amewafanya hivyo. Amewaweka duniani. Na mwenye anainua masikini, anamheshimu nani? Anamheshimu Mungu. Those are the things that kabisa kabisa. If people wenye wako na mali wangejua that by giving kabisa kabisa unamheshimu Mungu na you have reward, hakuna mtu angecheza na hakuna mtu angekuwa na mali ati anapeleka anaweka bank ikaage pale alafu wakati watu wanaumia. You see now? Alafu anasema how is that? Hii inakuwa hivyo kwa sababu gani? He despises God who made him after his own image and likeness.
He despises God. Wakati kabisa kabisa unamdharau the poor, you despise God who make that person in his likeness. Kwa sababu yeye ukimwona, he is an image ya nani? Ni image ya Mungu. Sasa, for the poor man bears the image of God as well as the rich. So that thou cannot oppress or neglect him without some reflection upon God, whose image he bears. Kwa hivyo, usifikiri ati mambo watu wanaona tu, yaani wakati watu wanaangaliana, mtu ako na mali anaona mwingine ati he's poor, anafikiri wakati anafanya mambo zingine anamdespise that poor man, anafikiri he is despising that man, but you are despising God. Manake, hiyo ndio ukweli. So, the uncharitable man is an usurper upon God's right. How? The earth is the Lord's and the fullness thereof. Sinikweli. And he has given it to the children of men. Mungu tumefanya nini? Ametupatia. How? Not absolutely to dispose of as they please, but in trust. Kwa hivyo tunapatia yale tuwe nini? Trustee. And with a certain reservation, so as to be accountable to him for the disposal of it. Kwa hivyo nakumaanisha, sisi ambaye tuko hapa duniani, hii dunia ni ya Mungu, hii dunia kila kitu ambaye iko pale ni yake, na anapatia mtu kulingana na vile anataka. Not that hiyo mali anakupatia ni yako, amekupatia kama trustee. Si utumie hiyo mali vile unafikiria, hapana. Ndio utafaidika na hiyo mali kwa sababu amekupatia, lakini anataka utumie hiyo mali for his own glory. How are you going to glorify God kama uta despise the poor? Glory. Hawezi. You're not. So hapa tunaoneshwa kwa nini that rich man alienda hell na Lazarus akaenda in heaven. So, in respect of other men, we are indeed true proprietors of our estates. Tukiangalia, God ameweka laws ambaye these laws wanga sina to govern in this world. Na he has amekubaliana kulikupitia sheria kila mtu anapatiwa pahali na anaita pahali nipake. By the bylaws ambayo tumeweka as our constitution. Why has he done that? Ni kwa sababu God is a God of wisdom. Na anajua, because we are wicked. We cannot survive without laws za kusaidia sisi to own properties in this world. Ambaye, because of the, yani, this worldly government, tutaheshimiana. Lakini hizi laws ambaye zimewekwa, sio kumaanisha, ati sasa, wewe, when it comes to God, you have exclusive right on that property. Bado ujue, hiyo property ni yako, ukiangalia man-to-man basis. Tukiangalia man-to-man basis, ndiyo wewe usikuje uingilie mali yangu. Sasa mimi lazima nipatiwe ka title, niwe haki ni yangu. Ndiyo tuweze kui? Hiyo ni ya kufanya sisi tuishi pamoja kama watu. But when you come to God, siya nami? Siyo yako. Siyo yako. Hapo ndio watu make mistake. And that's why unaona watu wengine wanauana kwa sababu ya mashamba. But a child of God hatakiwi kuchukua panga ati anapigania shamba. Because anajua kabisa kabisa, it is not nothing. Na hiyo example tunapatiwa na nani? Tunapatiwa na Isaac. Isaac aliwachua visima nani? Na baba yake Abraham. Lakini the first time wanamnyang'anya. Abraham alikuwa anapigana. Isaac alikuwa anawaacha tu. Wakija wakisema hii ni yao, anafanya nini? Anawaachia. Anaenda anafukua ingine. Wanakuja wanasema hata hii ni yao. Anawaachia. That is child of God. Mpaka ya tatu wakati alichimbwa tena akawaachia, mpaka wakaanza kuogopa yeye.
wakasema huyu mtu ni mtu aina gani? Lazima awe kuna kitu anafanya nini? Anatupangia. Manaka you could not believe that mtu anaweza kukunyang'anya hii umwachie. Akunyang'anya hii ingine umwachie. Sasa wakaanza kuogopa mpaka the king of Philistine akatupana kwa Isaac. Aone kana kwamba huyu mtu ako na mpango gani. You see now? So that is a character of a child of God. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mwana wa Mungu atakiwi kuwa anachukua hii dunia mali ya dunia. He knows everything ya nani? Ni ya Mungu. At the end of the day, hata huyu mtu anapigania the land, anakufanga naye, atatoka na nini hii dunia? 4 by 6. Inaitako 4 by 6. 4 by 6. Tasa, hiyo ndio ile kitu kabisa kabisa itakuwa yake. Pali atalalishwa pale alale. What about hata kana kwamba alikuwa na maika ngapi? Anazua, si anazuacha? Ni zake. Hata akisema ni za watoto wako, that one inakuanga ni kujiweka comfort. But once you go, hata hawa watoto wako ujui watapeleka wapi. Ni watu wangapi wameuza hata kaburi. Pali mzee amezikwa anauza mpaka hiyo shamba yote. Lakini wewe wakati ulikuwa unatafuta, unasema namna gani? Natafutia watoto. Singine tulipiga, unapiga hata kwa kwara unakuta kaburi inabomolewa. Mifupa inaokota inawekwa kani ya mzee mwenye shamba. Watu wajani. Lakini wewe wakati ulikuwa unatafuta, you could never seek the kingdom of God. Kwa sababu unatafutia nani? Watoto. So, in short, nataka kusema, the land is not ours. Hata kana kwamba umepatiwa title, tunatakiwa tujue hii title, it is just to make you to live comfortable with your neighbor. But in the God eyes, that land is not yours. And that's why, kuna watu wanga wanakana bigger land in this world. Lakini, it is just that land wakati wanakuwa, through providence of God, unakuta hiyo shamba inakuja inakatakata, unakuta watu wengine ndio wanakaa. Hata huyo mwenye hiyo land akiamka atashtuka, kwani kuliendaje? Lakini wakati alikuwa uhai, alikuwa anaenda na farasi akiangalia hiyo kichaka na furahi ni yake. But after some time akikufa, providence of God inakuja, watu wengine ndio wanafanya nini? Hata hawa watoto wake ndio watafanya nini? Watauza. Because the land is not yours. Wewe unafikiri ni yako lakini sio yako. So, hiyo uwanga inafanya watu wanakuwa so mean in this world that there are people who are poor. Sometimes, ebu angalia, our country. Kuna watu wanalima kwa barabara. Wakitafuta pahali reza pada tumaindi. Nikuwe? Kuna watu wako na fichaka mbaye ni swara sinarara huko. Tuseme ukweli, that's the truth. A land that hawa watu wako uhai, they will never use it. Hata watakufa, waiwache ikiwa pale. Na anayata tuko barabara, akiwa na magari kubwa na angalia, na wanaona kabisa, haa ni watu wanatafuta survival. Poor people. Na hizi data, asende, wacha hawa watu niwapatia mashamba walime tu. Hata kana kwamba sita, yani sito, wa, yani, sito wapatia free, niwapereka niwambiake hii kichaka yangu, mwe mkifanya nini? Mkilima! Mpate! Anataka tu kichaka ionekane ni ya nani? Ni yake. Lakini ole wao watakuwa kama nani? The rich man and Lazarus. Watakuwa hivyo. Kwa sababu hakuna that's why Christ anatufundisha haya yote. Ndio tujue hii mali ya dunia hakuna pali inaenda. So in respect of God, we are but stewards. Lakini hapa duniani sisi tunaona tuko na mali ni yetu. Lakini in respect to God, we are but steward. Steward ni nani? Mwasimamizi. And he will call us to an account how we have laid them out. Kwa hivyo kusema, wewe through providence of God, ukapata kichaka kubwa, a bigger land, ukawa wewe ndio tajiri in your area, ukawa na mali nyingi sana, lakini wewe umesahau ya kuwa, hata kana kwamba ni yako, but you are a steward of who? Of God. Wewe ni msimamizi. Umewachiwa uwe msimamizi by our Father ambaye anataka wewe you distribute kwa watu wengine. Which means if you are not going to do it, it will be yani you will answer for it. Unaona pale? Kwa hivyo ni kumaanisha tajiri hata akiwa na mali nyingi sana,
asipoitumia vile Mungu akitaka itumiwe atajibu. Kuna majibu atajibu. Nilikupatia ulifanya nini? Ulifanya nini na ile nilikupatia? Uliitumia namna gani? Wewe kazi yako tu ilikuwa kuenda kuweka kwa benki, unaona zinakaa pale, you just want to hear have billions. Lakini huwezi kusaidia watu, ama ulikuwa unataka namna gani? So much as we need is ours. But beyond what will support us and be a convenient provision for our family, in the rack wherein God has placed us, all that is given to us that we may give to others. Narudia, so much as we need is ours. Mungu hajasema kwa sababu amekupatia sasa wewe usiwe na need yako. So much as you need. Kama kuna mambo unataka kufanya ile mali amekupatia wewe ni sawa. Usaidie watoto wako, uko na mali, uwasaidie, wasomee shule mzuri. Mungu hapo hajafanya nini? Hajakataa. Uende na gari mzuri because you have money. Mungu hajafanya nini? Hajakataa. Hiyo Mungu hajakataa because there must be rich men and poor men. Lakini kile kitu Mungu hapo sasa anaangalia sana. After wakati wewe umetumia yale yanakutosha, hii ingine umeifanyia nini? Hii ingine umeifanyia nini? Na usiambie watu, unajua mimi I'm a good investor. Niliona niweke bank ndio sizae ziwe pesa mingi sana. Sasa hapo yaani wewe you are using man reason ukitaka ku hold that money ya nani? Ya Mungu, lakini sio nani? Sio Mungu unafanyia kazi. Hapo sasa you answer for it. Kwa sababu Mungu hapo hajakwambia hivyo. Amekwambia ndio nimekupatia. Have as much as you can for your family. Mkule mshibe, mwende na gari mzuri. Lakini don't usiweke mali, you pile billions ambaye hautumii, land ambaye hautumii. Ufikirie ati mimi nikiwa pale binguni, as a father of each and every creature in this world, I'm very happy with you. Ati ninaona vile wewe unajua kufanya nini? Kusave ama kuinvest. No. In the eyes of men, you are great. Ni kweli? But in the eyes of God, you are not. You are unjust steward. In the eyes of God, you are unjust steward. Kwa sababu wewe, mali si yako, Mungu amekupatia, lakini umefanya nini? Umeficha. Ni kama upatiwe yani pesa uambie uhamie watu. Ama wewe, kuna watu hata wanaweza kwenda, mnaweza kwenda pahali panapikwa chakula. Wakati chakula pale inapatiano, hata watu wanakuwekea chakula kidogo, hata waweze kushiba. Sasa hata hiyo chakula inabaki. Mnamwaga. We have seen such a cases. Watu hataki kupatiana chakula. Mwenye amepatiwa pale store hataki chakula ipatianwe. Watu wangekula. Watu wanaenda njaa. Na hiyo chakula inakuja kufanya nini? Mwaga. That is it. Hivyo ndivyo, yani that's an example ambayo tunaambiwa hapa. The rich man amepatiwa chakula, amepatiwa kila kitu, anatakiwa apatie watu. Watu wanaenda njaa. Lakini hiyo pesa yote, hebu niambie, if somebody have got billions, akufe kabisa hiyo pesa hajaitumia na kuna watu walikuwa na njaa. Nikana kwamba hiyo pesa ifanya nini? Imeoza. Ni kama chakula ambayo ifanya nini? Haisaidii? Haisaidii kwa sababu inasaidia nani? Inasaidia nani? So, all these things we are being warned by the rich man and Lazarus. And it is for those who are Christians kujua that the word of God vile naongea, that's the word of God. Na ikisema wewe kabisa kabisa, you answer for it, you'll do it. You'll do it. So, if God has been liberal to us in the blessing of this life, it is on purpose to give us an opportunity and to engage us to be so to others that stand in need of our charity. If God has been liberal to us in the blessing of this life,
It is on purpose to give us an opportunity and to engage us to be so to others that stand in need of our charity. Kwa hivyo, that liberality ambayo Mungu ametufanyia ni ya kutupatia sasa a chance ya kuwa liberal to who? To our brethren. It is not, si ati wewe tumepatiwa kwa sababu Mungu anatupenda sana tupatie ndio tuweke kwa benki au tuweke pesa tu na pesa nyingi sana ndio tuonekane kabisa sisi tunafanya yani we have a lot of money. Sometimes mimi huaga nasikia a company, unakuta a company fulani in this Kenya of ours ati imetengeneza mwaka hii, unasikia ati imetengeneza sipi 40 billion faida. Sasa unashindwa, ndio umetengeneza 40 billion. Lakini ukiangalia services, hawakatii watu waambie kwa sababu we have made 40 billions. Eh? We have to, yani, our services, eh? Wacha iwe free. Kwa sababu we are hizo pesa ni zenu. Eh. Zimetengeneza faida. Zimetengeneza faida. Lakini utaona hiyo mwaka unasikia imetengeneza 40 billion, unasikia mwaka mwingine imetengeneza sasa hata imeendelea sana. Sasa unasikia sasa ina hata inakuwa praised. Mwaka hii imeongezea, imetengeza sijui 8 billion. Sasa nituliza, hii pesa ni ya nani? Hii faida ambayo imetengeneza, nani anabenefit? Ama nyinyi mnauliza gani? Because of things, this economy saa zingine inakuwaga hata kuielewa saa zingine ni ngumu sana. How can you make billions faida na ni ya watu? And yet, mwaka ingine tena utengeneza faida, na hakuna wakati utakuja kusikia ati sasa wacha tupatia watu free. Kwa sababu tumepata faida mingi sana. So, kuna mambo wanga inafanyika hii dunia ambaye, it is very hard to understand. And we are forced to our trust. Sorry, let me repeat. If God has been liberal to us in the blessing of this life, it is on purpose to give us an opportunity and to engage us to be so to others that stand in need of our charity. And we are forced to our trust if we keep those things to ourselves, which we receive from God for this very end. We are forced to ourselves. Kwa sababu kila kitu tumepatiwa na Mungu tufanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo tusipofanya hivyo, we are forced to ourselves. Sasa, this is to hide our Lord's talent in a napkin. This is to hide our Lord's talent in a napkin. Napkin ni nini? Sini napkin? Eh? Napkin inafungwa wapi? So that's to hide our Lord's talent in a napkin. Kwa sababu hataki kutumia. And that which thou store up in this case is unjustly detained by thee. Ile mambo ile yote unaweka kwa hiyo jia, you hide the, yani, our Lord's talent, because it's a talent. Wakati Mungu amekupatia kitu, he has given you a talent. Na wakati mekataa kutumia vile Mungu amekupatia, you are hiding that talent. You got it? Unaficha. Na wakati sasa unaficha, ni kumaanisha wewe, you are unjust. God intended it should have been for bread for the hungry. Hiyo pesa ambayo unaweka kwa bank, hiyo pesa ambayo unapeleka, unaweka pesa mingi, Mungu hakukupatia ukaweke. No. God intended that money for the bread. Ni watu gani? The poor. That's why he gave you. So, the uncharitable man is impious, is in slighting of God's providence. You see now, he does not consider that riches and poverty are of the Lord, that he can soon change our condition, and that it is an easy thing with him to make a rich man poor. Watu wafikiriagi, vile amekufanya rich, he can even make you poor, because it's God who makes rich and poor. We do not sufficiently reverence the providence of, yani, the providence which rules the world, if when God has blessed us with plenty and abundance, we have no pity
and regard for those that are in need. We do not sufficiently reverence the providence of God. Kama tuwezi fanya kulingana na vile Mungu anataka. So God's providence could easily have disposed of things otherwise to have secured every man from want. But he has not on purpose ordered this variety of condition, high and low, rich and poor, not that some men might have an advantage to insult over and despise others, but that there might be an opportunity for the exercise of several virtues. Nafikiri hiyo nilikuwa nimeongea. So, unmercifulness to the poor is a plain demonstration that we do not love God, and that all our other pretenses to religion are hypocritical and insincere. Kwa hivyo, ukisoma James 1:27, inasema namna gani? Hebu soma. James 1:7. Pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep himself unspotted from the world. So pure religion is to do what? Is to visit the fatherless. To visit the fatherless. That's pure religion. So where's the word Mukristo and yet you don't care about those people who are in need? All those things, lazima tujue why we are being taught by this rich man and Lazarus. If you read Proverb 21:13, sema nini? Proverb 21:13. Whoso stoppeth his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard. Kiswahili? Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. That is it. Yeye naye atalia lakini hatafanya nini? Hatasikiwa. Because that is a virtue already inaoneshana wewe, if you cannot give to the poor, ni kumaanisha wewe through kabisa kabisa the road that you are taking, hiyo njia ambayo umeshika wewe kabisa kabisa, na wewe kuna wakati utalia kama the rich man. Si analia? Si anasema nani atanisaidia mpaka Lazara, lakini alisikiwa. Aliambiwa hakuna kitu kama hiyo. There's a great be a big gulf in between. Na wewe saidika. Kwa hivyo hapo that verse inafanya hivyo. Alafu kusoma James 2:13 nasema nini? James 2:13. Nasema, "For he shall have judgment without mercy." For he shall have judgment without mercy, because he had no mercy. That he had showed no mercy. Yes. And the mercy rejoices against judgment. Yes. Mercy rejoices against just that judgment. Kwa hivyo mercy is a virtue that in the eyes of God, when you have mercy, meaning God will have mercy for you also. But wakati you don't have mercy, even God will be yani merciless unto you. Kwa hivyo watu wasicheze kupatiana usaidizi watu wanaona. Hii is a nini? Is a grace ambayo ni ya maana sana. Ni ya maana sana. Hebu soma Luke 12:21. Luke 12:21. Inasema nini? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Kiingereza inasema? Luke 12:21. So is he that layeth up treasure for himself and is not rich towards God. To be rich toward God, when you lay a treasure unto yourself and you are not rich toward God. So that's the way this rich man was.
He was rich toward himself, but not rich toward God. So to be rich toward God is to have mercy to the needy. When you are doing that you are rich toward God. Kwa hivyo wakati wewe unapatiana mali yako kusaidia wengine, when you are helping poor, you are being rich toward God. And you will be rewarded by God himself. Manake wewe kabisa, you are merciful. Also God will be merciful to you. Lakini ukiwa opposite, wewe mwenyewe hakuna kitu utapata. There is no particular grace and virtues to which the promise of eternal life is so frequently made in scripture as to this of mercy and charity to the poor. Ukisoma Matthew 5:7 nasema nini? Blessed are the merciful, for they shall find mercy. Sasa, maana hao watapata rehema. Haya, ukienda Luke 12 to 14 nasema namna gani? Inasema, when thou makest a feast, invite not the rich. Nasikia, this is our Lord, our Lord sema hivyo. When thou makest a feast, invite not the rich, for they'll recompense thee again. But invite the poor and maimed, and the lame, and the blind, for they cannot recompense thee. But thou shalt be recompensed at the resurrection of the just. Hebu soma na Kiswahili usikie. Anasema, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako, wala ndugu zako, wala jamaa zako, wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. That is it. How many, nani wangapi wanafanya hivyo? Ni wangapi, my friend, wanafanya? Even us, tuko hapo. You know, this is a challenge. Watu wengi ukiangalia, hata ukienda kama mazishi, ukienda kama pali fulani, watu wengi uitana kulingana na pesa. Mtu akitengeneza apati, anaita watu wabaya, anajua so and so ni mtu wa maana, wakuja pamoja. Manaka wakuja utafanya nini? Ataacha kitu, na kesho, na yeye ataniita. Lakini Christ hapa anakataa. Anasema he knows our character. Anajua that's the way we are. Na anajua kabisa, watu wanaitana. Na watu wanasema, so and so ni mzuri sana. Ukienda kama hawa rich people, wanaitana wao wenyewe wanakula pamoja. So Christ knew that kukula hivyo, mkifanya hivyo, there is no virtue there ya upendo. Hakuna upendo uko pale. Kwa sababu anajua hii, it is a show. Ambaye nataka kufanya hivi, ndio nayo ufanya nini? Next time ufanya nini? Uniite because wewe nayo najua uko naye. Lakini hapa Christ anataka kusema nini? And this is a challenge, especially to the rich people. Because the rich people hawawezi kuita watu ambaye si wa maana kwao. Hawawezi. Anaweza chinja, lakini hawezi sema anataka watu ambaye hawana kitu wakuja wakule. Anataka watu ambaye wanasikikana, ukienda kwake unakuta magari zimepakiwa pale, mpaka unajua hapa kweli kuna watu wa maana sana waliingia pale. That's a challenge. Crazy hasemi ati hamwezi kula hivyo. Lakini nataka kusema wewe, ujue kabisa wakati wewe unafanya hivyo, hiyo ndio tunaita super fruity. Ni kwa sababu wewe uko nazo na unataka kuoneshana uko nazo. Na hiyo unafanya hivyo kwa sababu si tunasikia watu wengine wana hapa hata siku hizi tunasikia watu wameenda kwa soya soko kula nyama. Ni matajiri pekee wanaenda pale, lakini sio the poor. But Christ hapa anasema kwa nini? Hawa watu ukiwaita kwako ni kumaanisha
there is an inside agenda unaoita ni kwa sababu wako nazo na unataka hata wewe wakutambue. Si ni kweli? What about to kid a poor man ambaye hana kitu? Nikumaanisha wewe unataka wale ambaye hawana kwa sababu Mungu amekupatia. You want hata wao wakuje mkule pamoja because hata hawa ambaye hawana they are part, yani ni Mungu amekupatia kusaidie kama hawa. Maana wewe unajua hata ukuwafanyia yale utawafanyia pale hakuna mmoja anaweza kulipa wewe. Ama siku moja kuliti hakuna. Nikuni seriously? Hakuna. Wewe unataka tu uwapatie wakule na hata uwasaidie vile unaweza. Ndio wewe kabisa Mungu aliye juu. Hii mali ambayo amekupatia ndiwe uwe a trustee yake ya kupatia wengine. If you give those who have, sasa hapo umekosea. Lakini sasa kawaida vile tuko. Tunapatia na kulingana na vile tuko nazo. Kwa hivyo Christ hapo amekataza sisi ambao ni watoto wa Mungu. That hao ambao hawana ndio tunatakiwa kuwasaidia sana kuliko wenye hawana. Lakini ukiangalia scenario ambayo iko today, it is opposite. Nobody thinks about the poor. The poor are forgotten. Wewe fika siku ya Christmas, utakuja kuona. Christmas watu wanachinja lakini watakula wale kulingana na vile nguvu zao ziko. Wale hawana shauri yao. Yeye ataniitia lini? Sio watu wanasema. Hebu soma Luke 16:9. Nasema nini? Make therefore to yourself friends of the mammon of unrighteousness, that when you shall fail, they may receive you into everlasting habitations. Let's see here. Make therefore to yourself friends of the mammon of unrighteousness. Hapa, Christ anasema mna gani? Anataka kusema hivi. Make yourself friend of unrighteousness. Yani kusema, imani ya dunia. Imani ya dunia ambayo uko naye. Tengeneza marafiki. Sio hapa duniani. Dongo. Ni marafiki ambaye wakati mtatoka hii dunia watafanya nini? Watakupatia manake mtakuwa pamoja. That means these poor people ambaye kabisa ni watoto wa Mungu, hii mali ambayo umepatiwa yani itumie kwa kujitafutia jina katika ufalme wa mbinguni. Lakini sio hapa dunia, sio hapa duniani. Kwa sababu hawa ambao unaita matajiri kama wewe, hakuna kitu unatengeneza. Hautengenezi ufalme wa mbinguni. Because hapo inaoneshana tu ni kujipenda tu na kukula. Lakini wakati umeita watu ambaye hawata kulipa, wewe kabisa, you have a mind of Christ. Hiyo ni kumaanisha wewe, ufalme, ile kitu natafuta, sio ufalme wa hapa duniani, ni ufalme wa mbinguni. Manake, wewe kabisa, umejua kile mtu Mungu amekupatia, ni ya nani? Ni ya Mungu. And it is for such like people, ambaye hawana. Mungu Yesu kukupatia mali, ukapatia matajiri. Manake wako na nini? Wako nazo. A river never fills a full bottle. Chupa ikiwa imejaa hata ukiongezea maji itaenda wapi? Itamwagika. But an empty bottle ukiweka maji itafanya pale yafanya nini? Ya kuingia. Kwa hivyo kumaanisha wenye wako nazo huwezi kuwapatia tena. Mungu hajakupatia hivyo atupatie wenye wako nazo. Hapo hiyo ni yako. Mungu anakupatia upatie nani? Wenye hawana. Ndio pesa yako ipate pale ifanya nini? Ya kuingia na ndio iwe na blessing. Hivyo ndio Kristo anafundisha pale. Ukisoma 1 Timothy 6:17 tunaitinasema nini? Inasema charge them that are rich in this world that they do good and they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate, laying up in store for themselves a good foundation. Kwa hivyo wakati unapatia unafanya nini? You are making to yourself what? A good foundation. And this is the word of God. Lazima tujue wakati neno la Mungu linasema hivyo ndivyo kuko. Wakati Mungu anasema wakati you are giving to the poor, wakati unasaidia wale ambaye hawana, you are laying up a foundation, ujue hivyo ndio iko. A good foundation ambayo itafanya nini? Itakuja kubomoka.
ambaye haitakuja kuongoka. So our internal happiness does not so much depend upon the exercise of any one single grace of virtue as this of charity and mercy. Our eternal life in a depend. This is the biggest grace, mercy and charity. Kupatiana. Because even that is the main character of our Creator God and our Father. God is good? Good. And why is he good? Because he communicated, he has given us, ukiangalia kila kitu, ukitoka hivi uangalie the goodness of God. Utaona Mungu ni wa kupatiana. Niko nikiroge. From morning ni kupatiana. From evening ni kupatiana. Yaani yeye he is a God of giving. Ni Mungu wa kupatiana. Nobody. Hata wenye unaona wa clerk in this world, it is because of mismanagement of man. Bado binadamu ndio anafanya hiyo hivyo. Lakini Mungu ametupatia kila kitu. Mkipatiwa pesa, corruption. Muna sindu pesa. Badala mpeleke pali, natakiwa tena mnafanya nini? Lakini Mungu amefanya nini? Amepatiana. Si ni kweli? Si ni kweli? So, I think... 617. Eh? Ebu soma. Wale matajiri wa ulimwengu wa sasa, uwaagize, wasijifune. Wala wasiutumainie utajiri usio yakini. Bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe mzingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. That is it. That is verse? First Timothy 6:17. Mpaka? Mpaka 19. That is it. So, tukimalizia, Psalms 40 verse 1 to inasema, blessed is he that considereth the poor, the Lord will deliver him in time of trouble. Nasikia? The Lord will deliver him in time of trouble. Blessed is he that considereth the poor. The Lord will deliver him in time of trouble. The Lord will preserve him and keep him alive. And he shall be blessed upon earth. Kwani kuna mambo mengine tunataka kuambiwa kama hiyo? That when you give the poor, God will remove you from trouble. When you don't give the poor, meaning, God will not remove you from your trouble. So utakuja kuona kuna watu wanajifanya waombaji. Akipatiwa mpaka anaenda kwa kanisa anasema sasa nataka kitu fulani kingine. Lakini he doesn't relieve the poor. That's why many people are in many problem, trouble nyingi sana hata wakiwa na mali. Lakini hawajui ni kwa sababu gani. So, ukisoma proverb, Kiswahili inasema magadi, busoma hiyo, verse hiyo hiyo Psalms. Psalms 40. 1, 2, 1 and 2. Anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Psalms 40 verse 1 and 2. No. Haipelekani. Because hapa inasema, blessed is he that consider the poor, the Lord will deliver him in time of trouble, the Lord will preserve him and keep him alive, and he shall be blessed upon earth. Na proverb that 28:27 inasema, he that giveth unto the poor shall not lack. In 41. Oh, Psalm 41? Yes. Yeah. Amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. That is it. So, tukimalizia inasema,
He that giveth unto the poor shall not lack. Kwa hivyo ukipatiana utafanya nini? Utakosa. Sasa tunataka kusema kabisa Mungu amesema hivi na tuwe kabisa kabisa. In fact, it is important we practice this virtue. Ni ngumu. Let me tell you. Wazo wasidanganyane, kupatiana sio rahisi. It is something about is against the grain. It's against our nature. We feel that when we are giving, we are losing. But the word of God is very clear at that point. That when you give, you are gaining. You will gain at the end of everything, you will gain. You cannot be the loser. Because you are a good steward. Na wewe mwenyewe, kwa sababu you are a good steward, God will also always add unto you. Kwa hivyo, since it is not easy, this needs prayer. To pray that God may give us grace on this side of helping the poor. Amen? Yeah.